زومبي فيجو هي تاجينه تجريكا كاهوي اي فيجو يانغو نايغورومي انجي نايغورومي فيجو يانغو نايغورومي انجي نايغورومي يانغوزي يانغو نايغورومي ايمبل يانفا نايغورومي يانغوزي يانغو نايغورومي ايمبل يانفا تالو مويو توي لوكولا تالو مويو توي لوكولا Wasani mkio cha jamii ile rodale timu seri afiko pamoja na uchunaji wa uongozi dalila wa Tanzania zogonteni tujihadhari wa Tanzania kwa utekaji unaoendelea kwa wakubwa na watoto bachuna ngozi e Tanzania wengi la he bagoji wa afiko e Tanzania wengi la he Bachuna ngozi e Tanzania wengi la he Bagoji ba figo e Tanzania wengi la he Yanda inala wanu tulilila Manu walitekwa e Tanzania e tulilila Wanu walichunwa tulilila Wana inalo e dayanga Naihurumia figo yangu, naihurumia njengune Naihurumia figo yangu, naihurumia njengune Naihurumia ngozi yangu, naihurumia ipembeli amfa Naihurumia ngozi yangu, naihurumia ipembeli amfa Taruho moyo, toi lokulala Taruho moyo, toi lokulala Ipembeli amfa Twaluha wa Tanzania, twaluha wa Sukuma Twaluha wa Tanzania, twaluha wa Sukuma Hey Kali Toi loko lala, wasi wasi pia wano Toi loko lala, wasi wasi pia Tanzania Yee, taluha atalila wano Biashara ya figo yafuma mahe abachuna ngozi yafuma mahe dalila banu agasha hanna malite kwa titaki tolelela figo jile solwa kimba he chile firwa ngozi tole chunwa kimba he baleka jinja e figo jile gochwa Kema he wale kajinja Naihurumia figo yangu Naihurumia njengune Naihurumia figo yangu Naihurumia njengune Naihurumia ngozi yangu Naihurumia ipembe liamfa Naihurumia ngozi yangu Naihurumia ipembe liamfa Taluho moyo Toi lokulala Taluho moyo Actually, this is a serious issue taking place in Tanzania. Different people, especially children, are being taken or captured by unknown people. So, different organizations of human rights, they have to be take care about this illegal issue in Tanzania. Ipembe lyamfa mwinikire amala chene. Records.